Acha wageni wote. Lakini unajua emotions ni do. Hii wakati ni wa siasa. Si ati wangempigia mama Aida kelele kama ingekuwa wakati wa siasa. Tunakaribisha wote. Lakini ni wakati wa siasa na walifikiri ameleta ujumbe ya mzee. Ndio sasa wamama walipiga kelele. Lakini nafikiri kama tungeweza kupeana kwa wajumbe wale wako on site. Na pia nakashifu kuna mama aspirant wa North Menti. Anakuja, nimekataa aongee because father wamesema hakuna aspirants waongee. Nikishuka amenipiga, amepiga MCA Murega, amepiga hata MCA mwingine mama. Sasa huyu mama kweli ataongea na lazima na function ya watu wengine. Hiyo ni makosa sana mama kuanza kupigana na alafu watasema wamama wanadhulumiwa. Nimepeana hiyo habari kwa polisi na polisi wameona akinipiga.